Na hofu imeibuka upya katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Nakuru kufuatia kuibuka upya kwa magenge ya wahalifu katika eneo hilo. Mzozo wa magenge katika siku za hivi punde ukisababisha vifo vya watu watatu. Na kama Mariana anavyoarifu, maswali hata hivyo yanaibuka kuhusiana na magenge hayo yanayotekeleza uhalifu katika kambi za polisi. Joseph Masharia mwenye umri wa miaka 21 ni miongoni mwa vijana wawili waliopoteza maisha yao kwa kudungwa kisu shingoni na kifuani katika eneo la Kivumbini Nakuru Mashariki jana adhuhuri. Tunapowapata jamaa wa Joseph Masharia saa chache baada ya mwana wao kufariki kinyama katika eneo la Kivumbini hii leo, familia yake imejawa na huzuni kwani mwana wao ambaye ni mlemavu alijipata pabaya na hakuweza kutoroka. Mimi nilikuwa kwa nyumba na kulikuwa kunanyesha. Mama moja jirani akakuja akaniita akilia. Akaniambia kuja mtoto wako ameuawa huko kwa maduka. Wakati nilifika mimi nilipata mtoto wangu wako chini. Ningetaka haki itendeke. Ikiwa wale watu wenye walikuwa nakatana akina Mungeke waliisha, kwa nini hawa waishi? Kulingana na wakazi waliokuwa na hamaki kutokana na vifo vya hapo jana, mzozo huu kati ya makundi ya Confirm kutoka eneo la Kivumbini na Kuru Mashariki na WTZ kutoka eneo la Ronda na Kuru Magharibi ulisababishwa na tofauti zao za miaka ya hapo awali. Makundi haya wakazi wanasema yalikuwa yameungana zaidi ya miaka 20 iliyopita na kugawanyika miaka 5 iliyopita. Sasa iko tit for tat. Wanakuja huku kutuanza huku. Sisi vijana wetu hajawahi toka huku. Waende huko kuanza nini? Watu wa huko uchokozi. Makundi haya mawili yanajulikana kuwahangaisha wakazi wa mji wa Nakuru kwa kuwalagai wakazi pesa kupitia kwa simu ya rununu, kufanya biashara haramu kama kuuza dawa za kulevya na mauaji na uhalifu mwingine. Ni hali ambayo sasa imezidi kuwa tishio kwa usalama kwa wakazi wa Nakuru, kwani kulingana na wakazi wa eneo la Kivumbini, tunasema MP Arama na TM washikane. Vijana wetu wa Kivumbini ward wanauliwa kila siku. Kenya mzima ijue Kivumbini ward hatuna amani. Kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui sasa akielekeza kidole cha lawama kwa wazazi, kwani vijana wanaojihusisha na uhalifu wako chini ya miaka 18. Yes, they have done whatever they have done. We have a crew who they have. We may take some time because some of them we understand they have escaped to some other places. Nataka haki ya machi patikane. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.